Mandeli meshe koera. Mana wambeli. Mana wambeli meshe koera. Mana wambeli. Ariyenu wageni, karibuni, huku ni Lady Hope. Hebu tuwe na safari katika hiki kituo cha wagonjwa wa saratani huku Lady Hope. Mimi ni Irene Wanjiru Doma, mojapo ya wagonjwa wa saratani. Huu ugonjwa ulinipata 2017. August ndipo nilianza matibabu. Nikapimwa, nikasemekana niko na saratani ya titi. Kutoka hapo nikaanza matibabu huko hospitali ya Kijabi Mission Hospital. Nikafanywa biopsy, halafu nikaandikiwa chemotherapy 8 na pamoja na radiotherapy 25 na upasuaji. Nikafa moyo sana kwa sababu sikuwa na vile nitaweza pambana na hii janga la saratani. Kwa hivyo nikaonelea vizuri nianze matibabu, nikaanza. Nikafanyiwa chemotherapy 8, halafu nikafanyiwa upasuaji wa titi. Kenae, mwishoe, nikafanyiwa radiotherapy. Kutoka hapo, ndipo sasa nikapumzika mwaka wa 2019. Kufikia January, mwaka wa 2020, ndipo nikajipata tena na uvimbe kwa shingo. Kutoka hapo, nikafanyiwa biopsy tena. Nikasemekana, ni ugonjwa usharudi. Nikawa sasa nimefujika moyo kabisa, hata sina namna, pesa zilikuwa zimetumika zote, na tena nilikuwa nimekufa moyo kabisa, sikuwa na tumaini la kuishi. Hapo, ipo nikapatana na mgoja mwenzangu, akaniuliza, nini ufe moyo? Twende, nikakuoneshe mahali unaweza, jipea moyo kama mimi, akanipeleka hapa Lady Hope. Kwa hivyo, adamana nami, nikuoneshe mahali nilijipea nguvu. Na wagonjwa wenzangu huko, na nikapatana na mama wawili, japo hao mama ni Madam Veronica ambaye alinipea nguvu sana, pamoja mama Tonbeki kadhi Cecilia Mwangi alinipea moyo, na nikaweza kuwasiliana na wagonjwa wenzangu ambao walikuwa na aina tofauti za saratani. Karibuni Lady Hope, hapa ndipo huwa tunaishi. Hapa katika hii nyumba naweza pata wagonjwa wenzangu ambao huwa tunaishi na wao. Na katika hizi nyumba huwa tunazitumia kwa wagonjwa ambao huwa wametoka mbali katika sehemu zingine za nchi. Kwa sababu tukifanyiwa matibabu, ukiandikiwa kama radiotherapy 25 ama 30, kama hizo 25 ambazo niliandikiwa, mwezi uwe unatoka katika kaunti nyingine kuenda Kenyatta, itakuwa safari ndefu na tena huwezi ukajipata katika matibabu. Hapa ndipo huwa tunaishi. Halafu, katika hizi nyumba bado, tuko na ufugaji. Tunafuga ndege tofauti kama hawa bata. Na tena tuko na jiwa. Tuko na aina tofauti ya wanyama katika hiki kikao. Na tena, tuko na pahali ambapo wagonjwa wa saratani huwa wanaishi. Tuko na hili jumba na tuko na hii jumba lingine. Hapa, tuko huwa tunalala. Ili tuendelee na matibabu yetu katika hospitali mbalimbali, haswa hospitali wa Kenyatta National Hospital. Karibu ni wageni. Katika hiki chumba, hapa ndipo huwa tunapikia. Halafu, huwa tunalala huko. Katika hiki kitanda huwa tunalala tukiwa wengi. Hiyo inakuwa ni mojapo ya zile katika hali ya vile mtu anaweza tusaidia, sababu watu nafanyana sana. Hapa ni mojapo ya wagonjwa wenzangu ambao huwa tunaishi na wao huku. Hiyo ni Mary Wangui. Jina ni Mary Wangui.
2019 but Mungu ni mama nilipona na nikajiunga na kikundi cha Red Hope mwaka wa 2020. Wao kunichukia juu ya vile niko na tukasaidiana nao hadi nikapata nguvu na nikapona kabisa. Wakanifunza kushona nguo, wakanifunza kushona sweta, wakanifunza kushona mat na wakarudi wakaninunulia mashini ya nguo. Nikawa fundi. Sasa ni huwa naweza kulea watoto wangu kwa na hiyo machine. Wakanipatia kuku zikiwa vifaranga, sasa zimekuwa kuku kubwa. So hata watoto nyumbani kununua mayai siwezi juu kuku zinataga. Red Hope wamekuwa usaidizi mkubwa sana kwangu. Huku kwa Red Hope nikikuja tulikuwa wagonjwa wengi. Na wengi wetu tulikuwa tunalala kashoti kama hatuna kwa kukaa. But Red Hope wakatuchukua, wakatupea maradhi, chakula, wanatusimamia kila kitu, fea, hospitali, ukituma dawa yenye hautaweza kununua, wanakununulia, kama ni NHIF wanakusimamia. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu hadi kwa wengine, wagonjwa wengine. Wamekuwa msaada hata kwa wengi sana. Na Mungu awabariki kwa usaidizi wao. Sasa huku kwa kijiji tumekuwa tukikaa tukiwa wagonjwa wengi, na kama wakati huu tumepewa notice ya kuhama. Tupata notice ya mwezi mmoja. Shida yenye tuko nayo kubwa ni ama mshangao ni kuwa wagonjwa wataelekezwa wapi, kwa hakuna pahali petu, pahali tunaweza enda tukae. Hakuna pahali penye utaenda upate nyumba kama hizi tulikuwa tumepata. Tulikuwa na nyumba tatu za wanawake na za wanaume, but sasa kwenye tunaelekea hadi hata tujui ni wapi. So tunaomba well-wishers wenye huwa wanatusaidia, Mungu awabariki sana, waweze kutusaidia na mahali petu ambapo tunaweza jengewa tukiwa wagonjwa, ili hadi wale wengine wenye wanasumbuka kwa hospitalini Kenyatta wapate pahali pa kuishi. Cause mama amekuwa msaada mkubwa, na hata yeye mwenyewe anashindwa, wagonjwa haizi waachilia eje, haizi akawatupa juu kumekosa pahali pa kuenda. But mkimsaidia, mmsupport, mtakuwa mmefanya vizuri, cause tutajengewa pahali pa kuishi hadi wenye wanahitaji usaidizi kama mimi wapate pahali pa kukaa, ili watibiwe wapone kama mimi, wapate nguvu na wapate mafunzo kama mimi yenye nimefunzwa, na wapate msaada wao pia wao kupitia ninyi well-wishers. So tunawaomba sana, tukiwa nyenyekea sana, ili niweze kutusaidia na makao, tukapata uwanja wetu ni vizuri. Mungu awabariki sana. Tunalala huku jiko huwa tunatibiwa tukitoka huku. Haya, tukiendelea hivi, tuko na wagonjwa wenzangu ambao huwa tunaandamana na wao katika matibabu. Ndio hao mojapo ya hao wagonjwa. Wagonjwa wengi ni hapa, tuna wagonjwa wengi sana kila siku. Wengine wanalemewa na kemo, na ni Veronica tu tegemeo. Kwa hivyo sasa hata sijui niseme nini, kwa sababu yeye anabeba mzigo mkubwa sana. Jua hizi nyumba tunakaa ni tena ni za kukoboa. Anatoa pesa zake mfuko, anakoborea watu nini, ana accommodation. Ana tuna nyumba kama tatu hapa, sina accommodate watu. Kwa hivyo naonelea kama kuna tunaweza ona well-wishers, ili agarau wasaidie Veronica, agarau tupate mahali tu, tununue mahali tu ya nini ya kukaa, kwa sababu saa zingine
yani saa zingine ninaona yani watu yani hawezi accommodate kama watu 70 kwa sababu hii kikundi ina watu kama 70. Sasa watu 70 na wengine wamesidiwa na ugonjwa, wengine wamesidiwa na ugonjwa kasi, kwa hivyo anapata yani ana inatakikana kuwe na visa wengine wamsaidie yani apate ana stahili asaidiwe kidogo ili nini ili apate angalau anunulie watu hao nini mahali angalau wajenge. Kwa hivyo mimi nimesaidika sana na sina shida hii ifo vile nilikuwa hapo mbeleni. Kama saa hii kuna wagonjwa wengi hapa wanataka kila siku awasaidie, kila siku anapata nini simu, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Yani ana shida mingi sana kwa sababu tunamsumbua sana kama wagonjwa. Kwa hivyo Veronica, kama mnaweza sikia, tusaidieni ili tupate gharama mahali ya nini ya kujenga ili watu wawe wanakuja kulala hapo, ili naye Mungu atakuwa ana nini atakuwa anawafariki. Huyu naye ni Cecilia Mwangi ambaye ni matroni wetu katika hiki kikundi. Huyu mama ndiye huwa anashughulika na sisi katika safari hii ya ugonjwa. Asanteni sana. Katika hiki kikundi huko tuko na faida nyingi sana. Madam Veronica huwa anatusaidia na njia tofauti. Ya kwanza, huwa anatulipia NHIF ambayo huwa inashughulika na sisi katika matibabu. Tena huwa anatupatia chakula ambacho huwa tunakula ili tuendelee na matibabu. Na tena mahali pa kulala. Na tena huwa tunaweza kuwasiliana na wagonjwa wengine ili tusife moyo. Tunatiana moyo sana. Asanteni sana wageni. Tumeishi kwa miaka 7 ambapo wagonjwa wengi wamesaidika sana, ambao wametoka katika kaunti zingine za nchi. Wakipewa matibabu huku hospitali za huku kama Kenyatta, hawana pahali pa kuishi. Kwa hivyo Madam Veronica yani Hedigo huwa anawasaidia na hizi nyumba. Tuko na nyumba 3, 2 za wanawake wagonjwa na 1 ya wanaume. Lakini hivi karibuni tulipewa notisi ya kuhama na hatuna namna. Tungeomba wasamaria wema ambao wanaweza kusaidia maisha ili wagonjwa katika hospitali za mahali wanaweza ishi wakiendelea na matibabu, anaweza kusaidia sababu hatuna namna.